Wameita vijana, wamepewa mawilbaru, ngine wanapewa sijui mapikipiki, ngine wanapewa sijui tangi ya maji, ati waende wafanye nayo kazi. Hiyo pesa mbona haiko katika hazina ya serikali? Na umetoa hiyo pesa, mtu mmoja mwezi mmoja unatoa shilingi milioni 100,000, na mshahara yako haifiki hata milioni 2. Lakini huyo mtu namuombea msamaha, kwa sababu baba yake alikuwa vice president. Sasa haelewi shida, alizaliwa akiendeshwa kwa gari, hajui boda boda, hajui kwa sababu gani mtu wako na mkokoteni, hajui sababu gani mtu anauza kiosk, yeye alimamukia supermarket. Ni mnanielewa?